inasema hivi. Ehe. Kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua. Ehe. Wewe utaifa kubwa. Wewe utaifa kubwa. Tukwee. Endelea mtumishi wa Mungu. Ikiwa hiyo inchi, ya vilima haitutoshi sisi. Ehe. Watu. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya wale kuabua akaangalia ile kamusi kalikuwa akakuta ni kadogo bado. Bwana Yesu apewe sifa. Abia mtu hata kule naenda hata kama hako na nguvu kiwango. Endelea. Nawe una uwezo mwingi. Mtu wewe uko na uwezo. Abia mtu wewe uko na uwezo. Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu atawapa uwezo. Bwana Yesu apewe sifa. Uko na uwezo Mungu mkubwa wa